Mimi naimiza kijana wetu hapa, Wycliffe Ambeza Oparanya, aingie kwa hii timu yetu. Hii ndio timu ya kuwin. Hii ndio timu italete kiti nyumbani. Number 2, Waluhya sisi ni number 1 kwa population. Kama mimi mwenyewe na bibi tatu na watoto wengi sana. Lakini wale jamii wengine wale wanaoa bibi moja moja hawana watu. Sisi ni number 1. Kwa serikali tuko nje. Kwa opposition, the leader of opposition ni Raila Amolo Odinga. Raundi hii nataka tutembee pamoja na Mheshimiwa Musalia kwa jikoni, kwa sitting room, kwa choo, kwa bafu, tuhakikishe Waluhya wote wamepatia Musalia president. Tunakubali.